Waangalizi watukufu wa hele dawla Tropic FM tosa na salamu udo za hanyu. Garimbushu reoni khairi na salama na amani. Hujuma ze wajini tukufu za hanyu mni mjumra obonze na unundani. Leo tarehi mongo miraru yomu ija ya Oktober. Garjumra hunu le moroni. Damina emanama mkinzimbeli. Galaxy ikao mwana mkomor. Mingoni mwana wapuaruma shesi wa shanzwani. Ikao. Wakinyume naizi ya Colonel Azali Asman, uhanza ya haki. Yabo siyo hamba kozi johu ja, zi johu kasirini, kozi johu tsataya, sojo kavahir, ze mikro za Tropic FM, gazi pepe yao, hunu hotel Ritaj. Asihazi hau husi, shiwari, hau hadile, ladhmuri mikeni, ze haki za kibinadamu. Abari za Komor, shen libru de Komor, The city ka opatana na dawla Tropic FM si ufanyazi badzima. Mpartaje nyondo ikawa nyuhe ya banu. Ili mdunge mpango ikawa ngojo urenga dakika za huwaza banu na mine mwanama. Galaxy ya puharumashe siwa shanzwani kangu jojivumbua banu na mjini. Madambili ndiyo ya ritaha sisi Tropic FM ukange muhutaji. Gwanzu ya rongoze parti jua ya onise ye mdu ikawa hafaliki. Hau hajofaliki. Hau mdu mkao ngena wa amini fuhondesa. Ye parti nana ya hondesa yenti haruma ye parti jua ye yengu taho ya mtekeleze banu heze ra aizahe ye mada ye ya bili ingu jonisa ze voti za primer ikawo zifanyishia usiku wajana ngeri jerinji ya haruma wana diveri watiti walad rabi tosa na salam garibu wao ompango wa hatu mananyasi galaxy rasalamu wakomori wawishie أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين شكرا كويزي واتكفو وكمور كويزي منوتابلو وكمور مفوندي واتيتي مشبابي ونوامير واتجاور وباركام ويزينغو وفنزي أماني نوسلاما نومندلين ملاغونهن Na magari nhanyu na malago mwatukufu kama nede mwalala ni hazlera mtu ya mumki emetri galaksi. Hazlera soja o amani na usalama na mwendele Muhammad Abdalla Muhammad Sambi. Amani na usalama na mwendele Dr. Salami Abdu. Amani na usalama na mwendele maprizonye politiki yali ushivanika mwizingu wa mende. Metri galaksi unapuha mwode hale mamkia bwana journalisti mtukufu halarongo ambapuha veshuwa shanzuani. Beka malija, apuwa vashua shanzwani, apuwa vamuji mtukufu wa bimbini. Leo aja ujo mtekelezani zintrongo wako zikia, ukako zijue, azijue, ukako kako elewe, aelewe. Mwananyasi galaksi ufanya presentasyon wa komori nga ujo huishilia, ema katinda nuwa yo, rimoni sani zemada, ikawndorilo nizo, emada ya handani rifende zaondei. Ndovi haruma ema dhamana wa he parti jua. Ndobi haruma ya madhamana ikawa wadungana na fahamata rais mzamani Ahmed Abdullah Muhammad Asambi hafadhallahu ikawa imakatirizamba ovanu wajomwona upezo wa matu hauurongoze owanzwani hauurongoze epartijua kandobi ya joka mafaka wewe no wandu ikawa nyinyi participe haruma ze fikra za epartijua ndo ya jo towa le gorilino ya jo towa Ahmed Abdullah Muhammad Asambi Ema la kaudu ya liyo. Wakomo rojo miko aminifu heli wanao. No. Ndobi. Yondizo mada wajawarita. Ujitekelezeba. Ntonge handani wakomor. Njomtekelezani. Ntongo izo nyanguwa vasani. Walondra nina alo mwenze. Na ipartijua. Hayo kati kamba ne. Metri galaksi wakomor. Au ipartijua. Isumujua mba unu mwana watuani. Ave partijua. Aendo mbio na uyo. Angela na uyo. Nisikiri amba mtuo kazama misole jurnalisti. Mtu ika amba wode la chumjua rumkabili wasu wa komor, bada wa komor. Wasi partijua ya komor. Na wana wanzua ni watukufu wa inshi wawe suwa shangazia. Risamina amba mtuo kazama na mtuo mtu ya mumjua zile razinkame metri galaksa mwambia niyo. Mtu deleni umutu ratos uturumba wa minifuatu hao tukufuanyo wa komor. Hau tukufuanyo osti parti jua. Nisikia mamro kazama de mtarongolao de Burhani Hamidi. Unaka vice president assemblée. Unu le mwana msubutu. President de l'assemblée. Unu le president de l'assemblée. Ratosubuturumba wa minifuwa hemana nfini. Ratosubuturumba o.
Havama mitsanu ikambane sambi ajipara shivani onde mwana ikamba wae nyangu sambalio shivani waenajo aditi ya shivani ajifungu. Hau kambane anahamu na Muhammad Abdallah Muhammad Sambi, anahamu na Dr. Salami Abdu, anahamu na maprisonnier politiki pia lio shivani. Onde mwana ikambane haka proposewa na idawla amba akave guvernoma na mwono nwahara. Ay, ewa, mtukufoi. Mtukufuna kaproposiwa ake ave sirkali ne ahara. Na vawantu wa madhuwa mana wajua. Tasaruka mba watujua tuwa ave sirkali waendre. Tusurunga mba dedeni, au dedeni, beta saruka watujua waendre. Na proposiwa nekaendra. Vawundu mwana mtsubutu gelvaka vote za jua za kweli. Gelvaka vote. Zepartijua. Mba rendera vote mtu wa mataru mkijembeli. Les apartis joua. Non. Les nisurongo ont des apartis joua. En bas, quand on a voté, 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 on a Eh, mwana nyasi galaxy. Wano mpango ununga ngarangaliwa, wano ngarachokorudi rangaliwa. Nango juu kasi hudungwa ni wanadamu wenchi. Si huma mbianuka kozi jo hujazjo kasirini. Kozi jo hutataya sojo kathwahiri. Ze mikro za Tropic FM gazi pepe yao. Asihazi hau husi shiwari hau hadile. Lathmuri mikeni za haki za kibinadamu. Galaxy mwana mkomori mzwani. Wapu harma lejera la bimbi mjau. Mediali. Yengawe na uaminifu wa hukaya. Emana inu mesaje ya ambisi nga zowibe hao. Ngawena mesaje ya mzowibe shee. Madhamana hepartiju. Dihalo. Ngawena mesaje ya mzowambie wa komoru wa nzwani. Dihalo. Ngawe surika wa nzwani. Watukufu wa yashaisi wa shanzwani. Wajom mikaburuhani hamidu. Wajom vote. Nsi fikri amba intongoe ba na journalisti. Ta wawo unambie zintongo zimu. Kusi zijua no zijua. Nsi amini amba intongoe wawo zijua rana minrongo vani. Na wamita dhwama na nizo nizrongo vani amba. Miso burani hamidu. On a qu'à président de l'Assemblée. Il suffit que la Roumichia, Mohamed Abdallah Mohamed Sambi, Amroumichia, Nauton Aourumichia Mbelzahe, Nis Amini, Ambaoudo, Wassouana, Anzouani, Wanawa Komor, Wane Parti Joueur à Tijarumba, Waminif, Zlabari, Zabadame, Souza 2024, Aendesse Intongoy. Et KOM, Gaumatamana, Wahé Parti, Wahé. Kwa tuhanza hau, ngabu waelewe mana riwono wenji. Donk ujua rongoza aninguwa rongozo tena ukaya. Warektifie hau wewe. Mana mimi simru wa parti juwa. Mitsimru wa parti juwa. Wala mimi nsituamba kaze nungu wamba udo kweli. Shaga mina wakini uka. Nge madhwamana ya parti juwa. Ujua ambia nungu wenda. No, madhwamana alijua surtout ya handa de misu Barouane. Sekreter. Ou de secrétaire général, ou de Mtula Zmaneri, Mvudukuruvan, Mana Wede Roho est parti, ou de Mrongo Jovan, Mana Alhamdulillah Rablan, la Mina Wenajo Kalala, Wenaja Wikamane, Mengoni, Wana Wawa, parti joua, Wendom Biona Mohamed Abdallah Mohamed Sambi, na Maître Mahmoud, tout son dala na Shakur, Docteur Shakur, ou de Wana Kambawa Senambio, de Wana Watuanya de parti joua, Wodu wana wa sujan ave parti jua wodu wana ikamba wao kawata wakensava insini wao van nsuwa rongo jamba na oni amino havo rongo jayangu ini amba watu evulishia watu esteini watu evulishia geli kamba wasi parti jua sivele ya kandida nisifikri amba mise denambrongo wana vasa ndeni Barouane Hamid no Barouane atojua endembiune ntrongo yo Ambarumki dje mbeli le Burhani Hamidu. Sasa zibi reparti wa samba kwa. Nisi juwe parti kesenda. Le gelika amba ya kuenda. Wode mtu nkama amini tamadwama na ajua. Ratomba izlabari. Arkili ambeli kama izingwa venja. Hava izvote za 2024. Kuturongoze mwa edaula hukaya riono zinji anivahe yengu ishiyo. Tujua kaga wakati ya uambilu wa zenongozinu uka. Yewe yungu aminu ke mwa edaula hajo amini Burhani Hamidu haruma. Mwa idawla mzamani. Mzamani. Nisiki yamba wea ho alio. Nisiki yamba Mohamed Abdallah Mohamed Sambi ho alio. Nam. Iroho yahe au fikra zahe. Geli kamba suwa ntwa partiju wa mba rakuenda. Atonongo ni antu wengi yamba mtu de
Buranamit. Sanga bosiku 2016 kachazifanya mikafahami mambo ya la majitu. Hiyo hiyo di halu vujo kantungwa va parti. Parti ke dungu ka wafilifu haraka haraka. Yebo. Zile karumba wa minifu wakati ka ujana wakati. Yebanu yeye mruwe ajo katayar manoko mruwe njuka tumwishi aka ajitanda ni mambo kana ula manaditi andrani. Waditi andrani hamsi ba ikamane weka tulwa shivani baditi ya shivani. Allah. Afikra za ukamane za Mohamed Abdallah Mohamed Sambi Allah. Alio Shivani na Dr. Salami Abdu na maprisonier politiki walio Shivani wa aditi ya Shivani ajo hahamu Allah. Hahamu na msiba na tambu amba wae intongoyo ya jutu Ronald Mse Burwani Amidu Eba ni mruwe ngo amini wa mjua ndono Mtuunu wa minisumjua na mtuunu wa mnumjua fikra zahe na mtuunu wa mnumjua pia kakila ntongoyo wa mnumjua nae Lema nsubutu zamba wabani leo Marhaba wa angalizi wa nzani wa Dawla Tropic FM sisi karibende ndo mtabisha ne kari haba na ini mwana mkomori ngena zera aiza ae ya ujitekeleza haruma le Dawla Tropic FM mwana nyasi galaxy renge dakika sita harume baada ya nzima ka wewe de waja wa nsaha ili uje utekeleze ze fikra za haho haruma le Dawla Tropic FM ya mada hiyo risari ramas garinja wa haruma mada bibi ka represente banu watukufu wa nzani posa na salamu do za hani wakati uja Wakati ujama na magalaksi. Vafanya primeri ikao za wana wa heparti jua. Ikao. Kwa tu figira. Ani waka wana heparti jua. Shangwa nzo wende ya rumavoti za. Ikao kasubalia heparti jua. Pande uo ukawajio ni sana mnaje. Wakomori. Hau tukufanyu kwezi. Metri galaksi. Hau manani manani mvulishia wakati mwengi. Manena fikra juzuri. We mtu adabu na masteri. Kaporo devi mtu. Ben Sambia wa Komor, wa parti joa wa Komor, wa sali ya yai zi parti mbali na mbali. Wa elewe wameva zi primeri za parti joa zi nsakatolo aribe katsendre, ne mana na kaendra, na kotana shu di entrongo. Sabubanu wenga wane karte ya parti joa. Wa mitsine karte ya parti joa, na wantua joa, si njua fete amba mwana watonu ya parti joa. Bardan wa salama, nam. Katsembe avec les primaires et partis joueurs à Réwa Vosouzi ou Amtika Havir. Naimana n'a qu'un d'entrini, sa cota n'a tolo hadis, Naimana n'a qu'un d'entrini, n'a cota non est secrétaire général, ou est parti joueur n'est kaka. N'a parti, ou à Katondongo voteo, m'toua hada ki ombeli, le secrétaire général, ou est parti. N'est karamona barouane. Vavon se, amina bas vote za fanchi à Vosouzi, Zoti vote za halali be vote za haram. Che. Na zoti vote kambane parti joa azingia. Zoti Amna vote che. Kambane parti joa atosaidia. Zikate pia ni nguvu ni mpesa ni choko choko yonzi. Ni fikra. Ngozilani. Zonsi zila namba zoti vote za halali. Zo vote za haram za fanishia. Mana secrétaire général we parti joa kaka. Cha galaxy. Na yo pia vostarabu secrétaire général weka watu wafanya zi primaire. Zifanyi kwa kila vana vya dunia dele kama msilo journalist. Cha deja galaksi manama. Nam. Ye parti juwa. Ye sekretari. Bandia wa onana. Ye biro hama dena mna wa hamba. Wa onana wa mbukaya haini mana wa parti juwa. Nam. Gena ruhusa ya utia ze kandidaturi. Shaka tubalia ele dina la parti juwa. Ezebari wewe wanzombe kana kastiza halali. Manarunga makasi halali. Secrétaire général kakubali. Ça la candidat wa libre ni kwa tsubali ya parti. Wa wa toujours ende. Non. Wa toujours ende. Wa toujours ende ma candidat. Il y a des problèmes. Beko asibi wa kasibali ya tiketi ya parti joa. Et ben wa kwa. Wa toujours ende ma candidat. C'est il y a des problèmes. Wa kwa tsine jirma ani wewe. Non, tsubutu zamba ma kasine jirma. Madame tendra va voir le docteur, mon docteur ou mon gamba rumishin sin. Naam. A toujours ki jombeli su kwa ke a ende bien ensin. Ya papa mama tsule. Ba papa wo mtu ka député. Vamsa vamtu fami waka ministri waka député na jojo smutu na zamba ambao ka smutu ende wa endelee nsi au ashinda wa governance yo smutu zamba wantu astara de ka srumie parti joa mane parti joa yo atoa décret ambao ka sinda ve election ngogono hama mashababi wenji wa komori wenji ngoni sa ok parti joa ani ingendone dabwanya ngabo hako ah no yotusubutuna zamba misolo journaliste ambe parti joue dabwanya wo wantu akota wa jerebu ambe parti joue se joue dabwanya mais c'est faux mané parti joue yo inizinguvuzayo
parti joie yoka kila katonto irano evolution na galaxy banu ngaliwa banu ngawo usangaliwa wamtsa loma na nazo nizirongo e parti joie kada vanywa wo wantu akota jerebu wa divise parti joie na ukatushina wa divise parti joie mana wasi mtu kava parti do mvulisha secretary general izato rongo wao wanto da parani wa fikra zai na zatu saburi one mrum sha docteur salami hakar mo le bunjilolo na ngungo monon wao la antin la hakar mo zen premier ze premier rizo docteur em gazija parce que malanga na roche waidi madame docteur kamare mshimu au ni sauka gamingoni ani donc la ka jerongole haite basi yo mo chorongwe halamba madame docteur salami madame docteur salama ka yo mo cha wirongowe ata papa naka Waka député wa Jaka harma election za ka be election tele tuzia wa mbaka sende mana wakalaba ewa wo wakalaba haliangina mba vale parti joie do doendrao ki wala kota ise komi leo ka wakajua ntongo mana bantu wengi wakavala mba oka wakajua wakalaba amba parti joie si sa voter za parti joie de skule na zile se ol ntambo do kwengo lani insilani stondo shamba zon ntambo ma secrétaire général kaka leka tomo dordu Black Asma Zomana wa mamba namba le parti joie kawaka tosa na salamu do zahanyo sari wasuli wakati kao wa komori wenji manama Milan kaunga mu bushiri o khairi na salama ngo jiondao yo Marseille garu mbom nyizimbu ke vakansi kando ilifanya obanu ike njema ike kosto ili wa komori do jwe izo kaundi zo wo watahao nekaya ani waele wao ko zi johuja zi joka sirini Kuz jo tataya sojo kavahir ze micro za Tropic FM gazi pepe yao hunu hotel le moroni ritage asi hazi au husishi wari hau hadile lazimu rimi kanizi haki za kibinadamu manama galaxy yele zabani heli colonel Azali Osmani ya jokoro armaye zine kakabati voti e kakamjenda ano wasi karsi ndugu hindi wasi ntongotari yenye se watu kufa komoro wasi karsi mana ntongotari yenye se vano ntwele wefete Ave sharia sha 2024 sha kono lazali senye sali namba sha 2024 ou 2018 non senye sali sha 2024 sha gua chino chino kam le sha gua mana sho le shilo kam e wa chino ya shirumia chino chino kam le shirumia wa shirumia senye sali namba mwana mzuani a reside ongazia atujua te candidature mwana mwala reside o atujua te candidature be wami sahaba ham na nyasu ongazia Wanyasu angazi ya uka kila veka voti za primeri, zeka za halali, zeka za haramu. Za haramu, wovenda ziki jembelide wao. Wangazi ya wao? Wao. Msanyo yese leo nuambi yamba ipartijua ile parti ya komor, bele tiparti ya wana angazi ya. Na tovenza suku watuko vote za halali, ze partijua, biza partijua de nizurongo wanti vote za angizatene nizurongo wanu watukufu. Za partijua, amba sondo senda vote hava zi primeri, Enseigne sa madwama na wajua wana wangazi ya nwenye samba parti jua yoti ya wana wangazi ja. Parti jua ya parti ya komori pia. Ntosbutu ni jambi yevana mba parti jua yode parti njimbo avu ave komori. Vavu nsuami ya na utafadhali hau tukufu wa manu wa tukufu. Nwambi ya mba vawana amuali, vawana amuali, vawana anzuwa na rezide wa stanrabu wa rezide wa ave ingazija wa nzuani. Vawana mwalu wa stanrabu wa rezideo. Cha kota jitamu kwa wanzwani. Amba watuzo wende makandida. Cha wanzwani kota jitamu kwa wanjarma ze primeri. Imana kawa nda. Partijua zoti kwa wabili ya kasenda. Imana kawa nda. Nsirongwa suku stokao. Ewa. Nsenye sa suku stokao. Vote stokao. Za partijua amba senda vote wa partijua. Vele mwana. Mwana wa partijua. Nsenye sa madhuwa mana wa. Wana angazi ya partijua. Nwenye sentongomba vawana stanrabu wa nzwana rezideo. Hava isosha angazi ya. Vawana wa stanrabu wa mwali wa rezideo. Hava isosha angazi ya. Wantu wao. Wana hane suku ube kasikamba kakila ntongode wao wana angazi ya. Ntongo yu wasu wana nzwana rileme wane ntongo yu. Ngo na manga wana usiu. Yani sina usiu ni ntongo yu mana. Mashikitifu hao. Yani ya usikitifu wa mansona mori. Nobadu wa nzwana. Moru wa sirambi ya mawasi wana nzwana karivo. Wana mwalika wavo. Yule mana nisubutu nzambo vani. Amba wawa na astarabu wa nzwana wa rezideo. Hava isuwa shangazia. Wawa na astarabu wa rezideo wa mwali wa rezideo. Hava isuwa shangazia. Watu yote kama kandida journalisti. Ane sharia shiwa ruhusu. Isuwa ruhusu wa 2024. Choka si. Choka chadama. Choka chavavu.
Ya haruma ilejira la he mbude ha hea ngutoso ngubushiro khairi na salama na mwanama bonde mfo ngamu bushiro khairi na salama na muni sokaya mwanama galaxy kwa baha kivam ibanga usirika wangazija maluderi wangazija walio harume parti juwa ngabu wamba wakaya ekawa hundwe yezi simwa ngwajo ireje za mzwani ngabu wamba wakaya maha ngwajo ireje za mzwani. Kaporo fanya conférence de presse. Aïe, c'est aussi qui tu fais un tongozine. De, maître Fahmi. De, wakatata jojo, trompe ma comorien, a oui parti joua, a parangou vaja fanya conférence de presse, aïe, c'est un baria, c'est un candidat. Ewa. Na manantini vojana kaka e fanya, y conférence de presse, a aussi qui tu fais Mohamed Abdallah Mohamed Sambi, na docteur Salami, na ma prisonnier politique. Ewa. Kaka e fanya, manantini kaka e fanya, m'choua a posté. Je poste à Gangala, je vais poste de Makakasutu, je vais poster un poste de Nassouan, je vais poster un poste de Martou Jarizan. Maintenant, je vais poster un poste de Naléo, maintenant, je vais poster un poste de Jula et parti. Je vais poster un ancien président de l'Assemblée Buranami. Oui, on a un poste de Kujamisha pendant 5 ans. On a un poste de Mbawa, tu vois, Afikri, on a un poste de Afikri, on a un parti. Maintenant, Amini. Amis, ils ont toujours dit, monsieur le journaliste. Monsieur Fahmi, maître Fahmi. Monsieur Fikraza, et qu'est-ce que Fikraza a sauvé parti? Joue bien à Fikraza, ou para, zao, disons, chamecha. Et qu'est-ce que Fikraza a sauvé parti? Joue. Managela, quand Fikraza a sauvé parti, joue, ils ont été sauvés. Quand tu es un homme, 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 tu es un. Ni suis qu'un bateau anda par wanyamba pourquoi soigner je vais de 14 qui a trompé ou entre a convaincu entre maintenant d'affaire ici voter sa primaire donc on a wakati quand même pour mouchta arabe aussi joue en bas secrétaire général qui avait parti qui avait parti joue avait voté sa primaire donc on a même pour mouchta arabe ouais ouais donc on a mini ou kaya y a mon bocole ou une vacance ou comme on voit jamais qu'on a mini si bah on sait ma habaya. Oui, dihalo. Ruhani Hamidu. Ayisama, ajifungu. Ajifungu ha Mohamed Abdallah Mohamed Sambi. Ha mahabaya ya Mohamed Abdallah Mohamed Sambi na Dr. Salami Abdu. Na ma prisonnier politique wale shivani. Geo wanruika wakana wana. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Hafadallahu raisi kangari mwishimu. Warumishi harumezi. Wananya wanzwani. Walio harumezi ya Colonel Azali Asmani. Fakhamata raisi. Dr. Sunhaj. Gabo Wazir Jamfari Kaonge, ambassadeur du Sénégal. Wa détourne imananya Ahmed Abdallah Sambi. Wandu wanuju wanika sifa hindani. Mwendo hindi wa kisiasa. Ikawa makatianu. Mrunguno ama wahimi kontru. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Wandu wanuju wa tafsiri nrungo hindi ya ruma siyasa. Tanke mwana mjuan. Tosa na salamu do za hanyu. Monsieur le journaliste, insi jivwa swafimana usi... Osirong usintole afikra amutiofu usintia afikra vraiment bah si je vois soit manage ton débaris soignovani de baikamba wa komor wa si julia ntongo njema to spariana mana watu spariana uzuzi wa kati ni parcel kombe leo mana vraiment si je vois na wao kwezi watu kufa komor monsieur le journaliste en disamba wananzwa wakakaribu funa
Mohamed Abdallah Mohamed Sambi mo Dr Sunaji mori Jafari Jafari no bangu kaza wakaza wakaza kaza se do tu amba usona jeje manantini no siasa mwanzani wangu siasa ini ini elastiki siasa ini elastiki siasa ini elastiki amba mtu angalia uno wahe aendre wono ne amba lazima na wake na kone lazali Neka waske karibu na Mohamed Abdallah Mohamed Sambi. Warumishia mba hametsa nubadima. Ah, yoti problem wabasi ya sedale kafushusta arabu. Yo mtu katia mtu amba vale mtu jao, mtu jao. Waona mba wawo fikra zao. Zanako nilazali. Ili halo. Mwode hale vojana waka amba fikra zao. Sambi. Zika na Mohamed Abdallah Mohamed Sambi. Ili hale siyasa. Donc, sela wanto haungo ono kayo trahizo. Haungo ono kaya. Wanto sosu wanza umba hindu basi. Tisubutu na zamba. Atekele zamba. Tisubutu na zamba vana rungamba wa tsaantrongo. Yote sibutu na zamba. Mana hindi. Yote fikra zao. Yote fikra zao. Sizo namba fikra zao. Zuzo njema rana za Mohamed Abdallah Mohamed Sambi. Beti problemu. Mohamed Abdallah Sambi. Wali oya siwe zitongozi. Rana mnizurongo vani. Yote kamti ya shugule dale kawa. Waka vojana. Na fikra za Mohamed Abdallah Sambi. Warumishia na wana. Wapare zimana. Wakama ministra. Leho wa jambi ya ma. Kontro. Wakontro na wae manakasali wa fikra zao. Owa ende valvangina. Edale kawa va siyasa. Vali avi siyasa. Mtuka ambilo mba hao matu wendra hule. Sabungono wa mfungu. Manama galaxy. Na mkwezi. Sabungono wa mana kango umfungu wa wano. Uyemru lona bavula he. Lode ni. Buranami. Uyemru boko uwani sabami. Mana nye sahalini. Kaya hajitole ya. Mana nye. Ya mkuchole kaya wado ubina damu hao. Mana nye sahalini ya bura. Hawa nungo inyore wano. No. Manirungo ya bura ni amidu. Ntunga handa la hava region di bovu. Hava is region zangazi. Zambu. Zambu. Nam. Yo parmi hava is region di bovu. Sila isiwa wewe. Hava shambu dodo. Lavo ntungoyo isinye. Ani hatukuzia wewe. Tena hatukuzia hava insi. Arumishiha hava insi. Bada vawa mfanya na Mohamed Abdallah Mohamed Sambi utuwa. Ewa. Lavo ntusubutu nijambie. Amba wakatule Mohamed Abdallah Sambi kaka mdelega mbade wae. Atungwa nai. Na wae. Zenda nai. Wale zikale zenda kamu nai. Nale zenda nai. Kazimba. Yele vana jivu na wae. Kadboude. Amba senze mana asambi kaka msutene. Solwa la rasu. Na leo wae asinambiyo na asambi. Yole mturu mta hao. Wole mturu na badameso. Amba zintongo. Aika nantrongo. Aikili ambe liftovuka. Mana rindwa nai na aswamizi na izile. Yede hele kao. Yole vana jivu na wae. Burhani. Burhani mi dule mturu na jivu na wae. Mana asambi kaka msutene. 2016. Na wae, asinambio na sambi. Karikontu na gekampu wangina, atuhara, atubude, atuhama, mawa msena mana kansaidia. Mana atentere ya personeli. Yo hikma. Bewe, wae, jambi ya mbaha, ile partidi ya kondeside, partidi kama deside, wae mdeside de fami. Babu wae, akubale mba imu anapartijua. Akubale mba imu anapartijua, mse buruanamidu akubale. Babu kamana na Mohamed Abdallah Mohamed Sambi. Na wantua nuwazukuro, Mori mtu kama mori do, mori fahami, mori fahami, mori metri mamudu. Wanu wakende makandida, vozus, wa shindwa vizi region zao. Fahami ashindwa itandra. Wakati mta ka vice-president, kade Jafara ka vice-president kone lazali. Amshindi? 2016 zao. Amshindi 2016 na wavo zibiletezo yako zwani, yako zwani ya dejula wana nzwani. Sena wei hawa nao. Ako wani ya zibiletezo za wana nzwani ya za moroni. Buranamidu hawa nao. Nizakobaya. Na buranamidu. Aja, senkem oposisyon. Na buranamidu, kakasi tunapartijua na aja senkem oposisyon. Mbawena haki. Mbawo nsime nzamba, wea fete, rana ule parti nzima ya msutene. Ne, kashinda wasuli. Mana kapoto wave reju yao. Kavote wa ave region yao Isandra tosa na salamu doza hanyu ya wewe makatiano emisio atengendao na ukule ngone hawa ikawo deheli ya bajiria wasuya hindi wa dakika mbili ujorongo za eparti no wakomor no umakinifu ngerizie wa mpango wa atuma na magalati asalamu aleku miparti jua parti jua hauto kufanyi kwezi modale bana jurnalista nisamba tuwe vwe sija anba dakika ntraru njongrongo jenipavi Nisimwambia namke makinifu walio Faransa moda le bungilo la Faransa la fanyishi ya vozuzi malona. Ambalo bungilo loka amba kala poro kavensini lifanyishi ha. Vavo nisimwambia namba le bungilo loka amba zihairi skabili le bungilo loka amba ipartijua ke istampula. Ipartijua ne adabishua ipartijua ke hava unafasi ipartijua. Ritahana. Mana vawantu ikamba owa senambio atampu ipartijua demisyon yao. Ne on kawate parame partijua baana wenzaki li na wantu edunga wana wenzaki
Namaskar toujours à Tampula, Modal Mbawasira, Mengonia, secrétaire général, Monsieur Barouan, Yonta Torambio devant nous. Rana, waye, wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba benji, wa shirizi wanzani kawa unga mdugawe matangazo ya ili daula Tropic FM. Ye mzee hatuwebezesha ya yungi na tafsir. Harajisa ya siyasa heze madambili, ikawa rezianti wano. Hao nisa ukaya, umimu ya hakanza hao nisa ukaya. Ye parti, lewe inu ingiyo na emru ikawa ala vimu ya ende senti. Hamvumbua na president de l'assemblée mzamani. Harongoze parti kwa keja, tambalia kena utambalia. Hao ni saukaya, ze primeri zafanyiwa, zila si primeri, ama huo ni saukaya, hosyo ni renda woyho, e parti ngejo, anigejo huo nesa, ze nukutoza hao ne jirima hayo ni izo, e parti juwa ikanti, mwana nyasi galaxy, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala, wabarakatuh.